Unakumbuka? Alipatia dada yake na mtoto wa dada yake na mtoto wa shangazi. Sio? Kwa hiyo mambo ya kupendelea tu, mambo ya nyumbani tu, bwana sio hata mwili wako wa mwili wa mshi. Sikia hiyo. Kwa hiyo wao jamaa wameshindwa kutawala sawa sawa, kutolea mikono uchafu mingi zaidi. Hiyo ni kutaka kufagia wakati mwingine. Sasa sisi tunaambia nini? Ati tayari tumepimana nguvu na Jubilee. Tumehesabu kura. Tunajua tukule kura mingi kwa shinda. Tuko, tulikuwa tuko na 10 million strong. Sasa tarifu tumekuja, tuko na 15 million strong. Ndiyo, ili ambaye mebaki ni kutoa hiyo kura kwa mfuko, ingi kwa debi. Sasawa? Sasawa? Mimi ningependa vijana wetu wote, wae macho. Wae macho. Sasa mimi namijua tumetewa watu tano tano katika kila kituo ya kupiga kura. Hawa watu kazi yao, wakati huu ni kufanya upelelezi. Kutuonyeshe katika hii kituo watu wangapi wamechukua kura hapa. Ni wakina nani? Wanaishi wapi? Wanafanya nini? Sawa? Ile siku ile ikifika, tunajua kila mtu ambaye amechukua kura hapa. Na mnahakikisha kwamba wote wamepiga kura, sawa? Wale ambao hawajakuja, vijana wanatuma nyumbani kwende kuwalete ili wapige kura. Sawa sawa? Jana kulikuwa na mkutano mmoja kule town. Alikaona mjamaa mmoja anaitwa Zima Ngusi, sijui nani. Ali director of communications authority of Kenya. Anatoa onyo, anasema hakuna mtu ambaye anakubaliwa kutangaza matokeo ya uchaguzi ijapokuwa IEBC peke yake. Huyo mtu unataka kumwambia bwana, jichunge sana bwana. Watu upuzi. Tayari mahakama iliamua ati ile matokeo ya kura ambayo imesabiwa katika kituo ya kutawa kura inatangazwa moja kwa moja. Sawa? Hapo ni final. Alafu kitolewa pale, inaletwa kwenye kituo ya kujumlisha ya sehemu wakilishi bungeni, constituency tallying center. Na ile matokeo ambayo yalitangazwa na returning officer katika ya kituo hicho kama ya Kibera, hiyo ni final kabisa. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuzuia redio na televisheni na vyombo vyote vya habari haki ya kutangaza matokeo ya kituo ya kura, yani polling station au ya constituency. Hiyo ni final. Upande wa Ngusi, wache upuzi. Wewe ni mtumishi wa umma, usiingie kwa mambo ya siasa. Siasa wachie wana siasa. Kukie kwa kiwanja tuwane na wewe. Alafu kuna mwingine anaitwa Bwana Matiangi. Ati yeye sasa mwengeko pale mechukua nafasi ya Kasheni. Kila mara yeye na itinda mkutano kwa ofisi yake, anaita IBC Bwana Chebukati na Chiloma kama watoto wake. Ati tumena kupeana amri asiisha fanya namna hii, ni kama serikali. Yeye mwenyewe ni chief campaign ya Jubilee kule Nyamira na Kisii. Sasa Bwana Matiangi, you must make a choice. You are a political player. You cannot be a neutral arbiter. You cannot be. You are acting on behalf of Jubilee.
and pretending to be acting as a government. We are not going to allow the IEBC to be manipulated by Ms. Matiang'i in the name of security. Under the pretext of security, Ms. Matiang'i is trying to rig elections in this country. And we are warning him, you will not accept it. It is unacceptable. We, as NASA, know that we are in the field of campaign. We are contesting against Jubilee. Mr. Matiang'i is playing a number in Jubilee. He is now playing number 11. He was number 6. Uhuru is number 9. Ruto is number 10. Matiang'i is number 11. So you are part of Jubilee. Be part of Jubilee. Don't pretend to be acting on behalf of the government. We're not going to allow you to manipulate institutions of elections, independent institutions, in favor of Jubilee. This is a warning from NASA. Tafadhalini, Wakenya wamechoka. Kura imechoka. Kura imechoka. Watajaribu, lakini hawataweza. Mimi ningependa vijana mara hii mjitokeze. Hii uchaguzi wa 8-8 ni mapinduzi ya kiamani. Kwa mimi ningependa vijana wetu mirauke mapema. Na vilevile tusitishwe wakati hii kupeleka mabibi nyumbani. Usipeleke mabibi nyumbani. Kupeleka mabibi nyumbani wanaenda na kura yetu. Na wale waoga wanaenda kimbia wanatoroka na kura yetu. Tafadhalini, maana kuna chochote kitafanyika. Sisi tutakuwa na nyinyi hapa. Haya, tutakuwa pamoja hapa. Tutakuwa pamoja siku hiyo. Na vijana, nizambie nyinyi, sahili ambayo kura imefika na mnakwisha mna hii, wakifuka vituo, kaini hapo hapo. Hakuna kwenye nyumbani. Sawasawa, inakaa hapo na ninda kura. Sahili wanahesabu, tunahesabu na wao. Wanajumlisha, kujumlisha na wao. Wanarusha, kurusha na wao. Wanatangaza, kutangaza na wao. Sawasawa. Mara hii hakuna ya kuibiwa kura tena. Wakenya wameangaika kwa muda mrefu zaidi. Nimeandika kitabu ambayo nataka ipepewe vijana, sijui kwa nini wakuleta. Nitaweza kupea hiyo kitabu. Hiyo kitabu mtapata. Ambayo mimi nafananisha ziara yetu kama ile ya wajahudi kutoka Misri kwenda Kanani. Sawa. Walipotoka kule ambayo Firauni ilikuwa na watesa wakiongozwa na Musa, walitembea na askari wa Farao walikuwa na wafuata. Walipofika katika genge ya bahari ya Shamu, Red Sea, Musa akahangaika. Kasema, Mungu nitafanya nini? Askari nakuja na chama, kuna bahari. Akamwambia, chukua fimbo, piga maji. Alipiga hakupiga? Itawanyika haikutawanyika? Walipita hakupita? Walipita. Wakahangaika katika jangwa ya Sinai miaka 40. Wakenya 54 wakapiga katika mto Jordan. Musa alilala. Mungu akamwambia Harun, shika usukani. Na walikuwa na Caleb. Sio. Sasa Caleb alienda akafanya ujasusi. Akaangalia kule Canaan.
akangesema karunde kasema kule kana ni inchi ambayo yuko na rutuba mingi zaidi, kuna madini mingi zaidi kule, vijana wetu watapata kazi, watoto wetu watasoma bila kulipa karo yoyote, kila mgonjwa atapata matibabu, vijana ambayo wamemaliza kazi na wakaoa watapata manyumba ya sawasawa sawa, na kodi ya nyumba vile vile itakuwa afueni sawa. Kwa hivyo wakaamua sasa wataenda tarehe nane alfajiri, tarehe nane alfajiri parapanda itapigwa sawa, saa kumi na moja parapanda itapigwa, saa kumi na mbili tutaanza ziara ya kuvuka. Joshua ataongoza pamoja na Caleb sawa. Tunavuka ukifika saa mbili, tuko ngambo ile ya mto Jordan. Ikifika saa sita, tunafika katika mji wa Jericho. Ikifika usiku wa manane, tumeingia Yerusalemu. Sawa, mko tayari? Mko tayari? Mama mko tayari? Mama mko tayari? Hawa wasichana wetu wakiingia kule Yerusalemu watakuwa watapata nafanya kazi ile ambayo maana, na watapata mkopo ya kuanzisha biashara yao. Sawa sawa, kule Yerusalemu. Kwa hivyo siku hiyo ni siku ya mabadiliko, kwa sababu nataka wakina mama wawe mstari wa mbele na vijana. Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura kwenye nane? Na hii Nairobi hii nataka, hatutaki madoadoa. Sawasawa, nataka NASA yote, kuanzia kwa MCA. Nikisema MCA semeni NASA. MCA NASA, mbunge NASA, mama NASA, seneta NASA, gavana NASA, rais NASA, rais NASA. Juzi yule jamaa anapiga kelele, wale wa jamaa warushe mawe, atataka kuwa gavana yeye, anasema tio rais arushe mawe. Huyu nani? Najua huyu takataka huyu. Gavana wa Nairobi ni nani? Gavana wa Nairobi ni nani? Na senta ni nani? Senta ni nani? Naibu wa gavana ni nani? Nani? Mama ni nani? Mama ni nani? Mama ni nani? Hiyo ndio timu Nairobi. Naibu wa bunge hapa pale tupo. Alafu Fujo, Fujo ndio hapa. Fujo, huyu kijana huyu, nataka umsikie vizuri. Huyu kijana ile kijana ambaye anamshinda yeye kwa vita. Tuliteswa na huyu vijana, tumekaa naye Kamiti, tumekaa naye Naivasha, kamaka hizo zote, huyu ni Mungu awadi. Nataka nyinyi watu wa hapa uli wote mkumbuke mimi huyo kijana, mpige kura. Karibu tamfanya na hiyo karibu hiyo. Asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much.